nini baba? Wapi baba? Wanataka kukuona huko Western. Baada ya sisi kumaliza registration drive hapa, tunaingia huko Ingo kukule kwa jamii ya Mulembe. Na mtu asidanganye nyinyi, watu ya Western Kenya wote wako nyuma ya baba Raila Amolo Odinga, na wananitumia mimi kama mfano. Mheshimiwa Raila, sisi vijana wanasema we should give you your flowers when you're still here. If it were not for you, baba Raila Amolo Odinga, no one in this country would know who Edwin Sifuna is. Huyu baba alinichukua nikiwa kijana mdogo, miaka 35, akasema wewe unatosha kuwa katibu mkuu wa chama. Kuna mwanaume mwingine anaweza kufanyia vijana kazi kama hiyo Kenya hii? Huyu baba hata nikitafuta kura Nairobi, alinishika mkono akaniombea kura. Leo naitwa senator, naitwa deputy whip kwa sababu ya huyu mzee anaitwa baba Raila Amolo Odinga. I want to say thank you your excellency kwa sababu nimeona vijana wenzangu wengine uliwafanyia ile ile kazi ulinifanyia. Leo hii wanasema wametosha, ati sasa wanaweza kupambana na mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimewaambia kama katibu mkuu wa chama, hata mukifanya hii ukora alafu ati 2026 munajaribu kupata baba ati awasamee, baba atawasamea, lakini mimi kama bado ndio katibu wa chama sitakusamea. Wakati wanatoa certificate yako mimi nararua. Eh, lazima tukumbushane ya kwamba mlikosea chama nini? Heshima. Kama mheshimiwa Mbadi utakuwa bado wewe ni chairman wa chama, usikubali hao wakora ambao wanatumia chama chetu kuingia kwa nafasi alafu wanaanza kutukana chama. Na kama unataka ukue kama kina Sifuna hawa, lazima ukue mwanachama wa chama cha ODM. Wamesema registration unafanya namna gani? *486. Nani anajua hapa kule 1000? Sema wewe. *03#. Ah, ameanguka huyu. Wewe. Nani anajua hapa mbele? Ehe. *483*03#. Wewe kajua. Hao watu wenu namna gani? Hakuna mtu ataka kule 1000 hapa saa hii. Pesa taslip wewe. Mzee unajua kuwa memba wa chama. Hii ni 1000. *4. Wapi hiyo kibao? Niletewe hiyo kibao. Mheshimiwa Mili, civic education inahitajika hapa. Kuna mtu ameshika network. Kuja mzee. *486*036#. Apewe asipewe. Kula pesa taslimu, pesa ya Secretary General. Mheshimiwa Mili, jambo langu la mwisho kabisa. Kule Western tumeenda tukauliza, William Ruto alisema gorogoro sasa imefika 70. Kule Western hatujaona gorogoro ya 70. Hapa imefika. Hapa imefika. Na mimi nilisema kwa sababu najijua na najua Ruto. Siku ile anakuja bunge mimi siwezi kuenda pale kwa sababu kitu najua juu ya Ruto. Ruto hawezi kusema ukweli. Hata wakimwambia ukisema ukweli utaenda mbinguni, hawezi kubali, atasema uongo. Na ile kitu najijua mimi, siwezi keti nisikize uongo. Ninajua ile damu yangu itachemuka niseme hiyo ni uongo. Alafu ule jamaa anaitwa Weta, kwa sababu huwa amenionea sana, atanirusha nje ya bunge miezi 6. Nikasema afadhali niende nione hata watu wakikimbia ama nisikize kwaya za nyimbo kushinda kukaa kusikiza uongo ya nani? Ruto. Kwa hivyo tunataka nyinyi msimame ngangari ndani ya chama cha ODM. Hiki chama ndio watu wanateregemea kukomboa nchi yetu, na msitingizike. Asanteni sana watu wa Suba, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante na karubi Suba North. Gimana woro ni honorable Kajuango wachonia. Ni Ruto wacho ni unigimende madongo dongo ngeo nade. Yena uru mwona luonge. Honorable John Mbadi Nyang, chairman wa Marpati. Morua kunyanga nege bad. Uruaka. Uruaka. Angiweche matini sangen do baba do weyo kodu. An ungeo ni anja kom marchama miluongo ni ODM. Kawacho